5, 4, 3, 2, 1, 0. Mahaba ya Facebook. Mahaba ya Facebook. Ya dakika au ya daima. Mahaba ya Facebook. Ini hadisi ya duwana takidin subera. Ite kilisi wao. Na iowertese. Mahaba ya Facebook. Bandare shuka emrisi ajasonwe zingo za shiposte zimkenzi feti avingi nalipaki lezi telefoni alivambia feti la suru ala koli ya la faranza awasuili mroni mtzamudu vwahanu mashababi wa uzozi telefoni Jibaku Sava Nakota hamia uvani wa ihiri wa Dimaria Salmin Salmin, wapake la waposte la hitilani la la faransa. Diwan, hey, intu ya kustia na kufikira maono bishi. Njongia milikin. Singa vanu rengi. Sinyeji mwenye, shizungu, shespanyoli, shingereza, shitali, au sharabu. Halu singa wa mori ngampisa vahanu na hali liyo haramu ikarti identiteo. Emrisi atuwezi karne za nchambo zahe, amsinisa Di Maria, kamba wae mtu wa la poste. Bosa rungwamba na hikezi portable zuhujivi ya usiliva 500,000, 1,100 uzirenge. Hei, ziya ibiashara mtu kativutu vututu. Di Maria aibulie karton, apara mba iguzare si swafi anafaida ya 1,000 sabuni, 350,000. Wala katua tapitusu, ailiwa mbali shirika delini. Basi usiliva vizipesa. Usiliva di hangu. Na vavu na hika ustaha na portable zangina. Chefu arongoa, utanganiseka mwe izimpesa ya izo ustahao na zini. Tena usihome, nchojo nuhuwe ibonde komandi uchecho ustahao. Tikia, bensu uzarabu usina ngalea mwono mraulu na shondru mazo sijua veta mba Di Maria weka ingia mrako na shondru. Kavosto ambu? Vavu, usirenge ni mire ya telefoni yangu unbe yao. Tuko zekiri nzohira. Yangu? Emrisi adungu inyasi ya ambilu ayo. Amba wa mota ule mchuwaro, mtu itaidia. Na mota haani mdimbe mangavu, hatu ilu ambia ni majenro. Lazimwani ni mbraira itangie na nguvu. Yivoru vunzange mara moja. Di Maria ajabu lia telefon zahe mroni mtamdu, watu pia kawasuza, mana zahe za raisi tena za nzuzuri. Mabwini, tatimpaka nshemeleze, ni mwe wona madzamsona kamu. Disla Mark, tena rais, original. Mwenye Samsungo edjuiti ya vavu. Yukamu ya vavu bit original, isanjema. Ah, c'est bon, ista wiswafi, yak saje. 12,000 ata 12,000, 60,000 au 50,000. Torengi. Nimbembili ni mvinge na mtu mmeongo. Mwenye, wamurenga na hararu ama usumrenge umana sutoli ya na 5,000 francs. 45,000 alfu shenda. C'est bon mana taka jipanga nzoregea. Farik nazima 50,000 vavu tarenda da guni na mbrengio mwanangu telefonu biza nzuzuri swa fiji. Bweni wanofiki na mana mka njivi wa jao. Njivi ya feti. Vavu ma 50,000 fana kana mvingavani nisimenye programu ndrengera busidi yangu. Wanyo Farik mshe kunazima tarenda da guni. Wawe, unambili, wamuteke matamuja tisinayo. Yoro njima untini? Wanyo kiasi telefoni ni anjivya. Fari wanyo kunazume 50,000 tarenda dagunu swangezi ya na 10,000. Jelo wakukiri, watumbadi shoba kia, netifanye skursu zangu. Tipara mwana 50,000, tipara mwana telefoni. Yode reonjima ya uvuwa moja. Bento yode shangu wa wapara nuhuwe tena. Baso mde mtuwa kwelu wa mtuwa ngu. Na ika kwelu de mtuwa kwelu wangu. Hamba shusha hobakia.
Nen pare mwa telephone. Ah, c'est bon, ringa mwa 20 000, soit nous fanyi kursu zo basi. Non pare mwa 50 000 ou nou telephone. Ok, voilà, merci beaucoup. Elisa, na rizurongo esa, zin telefoni za 60 mili? Wawe kuona manana kutsa ndengencharu, zin za nzuzuri ha 60 mili. Zin telefoni za 150 mili na 125. Mana kutsa nambe mwenye, bensire nga mnate pose. Hey mama, na lo vane ajoka mba unu mtu atrompia isabu. Ya ajoka mba ule mtu ahensua vale, kazi jwe stamani ze zuntu za mtuasiza nga midzatu. Taxi, hombu. Sagi mimi wanyawe. Wanto odzo mroni wa shanga na hali di maria au dos telefon zini. Na utanja buhuka mba zini azinunua havi tazilio raisi. Hebe haku, so kamba telefon zini di maria spara havi atazuto raisi halini. Labda zini zunzaibwa. He, kazaibwa saa, tono morika zingwa na mtu wa kusudi. Sabu ulejo kamba kasi jwa isabu ya ero. Ah, di mari ya mshe rangu mahaileta upara leo ina uza mshe. Amba kasi jwa ero wala fran. Basida ambaje? Eh, basina remdise parelo juwe na hikele marshe itu urengi haujwe rengi mbra. Eh wawo, luasta karelo na fiti mshe kumangali ya wawe. Mwanya, wasi wantuma bazaz karambia na kwelu. Benzenra, mano suna zatu zini kasi senra kasunu nwanazahe zisirengu wama na zarahisi swafi. Bako, lisha zintongo nyenge, nra wawo ndwa mdise saa. Wanyo mabahaza ziwani wa mjigi ya dimaria. Hey bako, rambi mwanya saa, mwamarishi unu mpara havi mshi? Bako, zinzila majima unda, na mzungu wanyu boss. Zini rekomande papa. Ok, se bon, rito mzisamini ole ahija. Madzari mwono fetri risimjua. Dimaria haupo paka kira wambia. Hey, jeje, ambia mbaje. Wanyangu, wanseleza urisuzi. Wanyo wano romchi ya dimaria, dimani mhalas, mana kastam ya wangine angiamra. Amtapilia wae emrisi, kabla ya huvira amhirika dimu. Alo, wi, oui. Iwami mnyowe siportablo dimaria. Nishona. Na kujuha mamba usivire mroni, bema zandro za jio mwenyefu, nito huzunguha. Benso narabu zujama wangu, nishuwe ni parefufula maliti bofu. Je ne parais contenir ya kir 40 pieds. Kavastombo. Di Maria wakati wunu amidzimundu moje ujama wahe hautsaha fuvula mali. Hususwani ma. He mwana wangu Di Maria. Ubosi wa shihavi? Uwavo mwenze na wai dalveshe telefoni zini. Zini kama nizudza wala za totarial. Womtu akufiansi. Mwana wangu, wamitsu na mafaka entongo hiyo. Yandokamba mtu aolowao. Mangu, mtu kaminiwa atitoona waminifu. One of the telephones za 1,000 euro. How namin? Lazima nje sana jao. Wao ko taksaje. Milioni 4, 4 million. Ehe wao na taksaje. Sina milioni 2, musinse 10 mbili. Yo 4 million. Vafo nisera na tira hani, dhabu yangu nile na urenge fedha meki. Nisenda behewe mwana, hewe. Usijoja na mbiatongo zangine. Kavastambu, skuku mina nsano. Awul mama, narfai 5 million. Nusintilia tunancharva uparentu kwe kazi hei. Kena haiba. Nisenda, behewe mwana, hewe. Usijoja na mbiatongo zangine. Hei mama, skukumina nsano tu, telefoni stoja. Isukia vili kwelu mai wa Di Maria. Andore nga spesa meki, aja mbazo umana wae. Heko, pesa tizan. Beka stoju wazalawa mihononi hangu. Karahensi mazahidi rangia na katiba. Sinyati unastia meki hoho, nyengi. Vavo spesa kastojo wazala watu hangu vani. Vavo nisira umutu adaminiswe jitongo ni mwambie na iyo dia stahiki arvo slam. Alo. Oui. Diwami Di Maria. Nisuvulishia. Kulumpare dagoni urengezi mpesa. Kisaje. 5 million. Tami kamwe. Ok, tout à l'heure. Emris, unu mwanashono ntingiri. Aelewa mba itakabadi zimpesa zini, vavo angia ngweni. Ni aju mba zini malize nro mbroni. Amna kuja oho mchimundeme ngwe mesu.
Mana tijua mbe makatiba ya husinya na hati za urenga. Uti wami. Lazimwani numhire bako ajwe ntongori fanyao. Halo. Diwami Embris. Uvula zimpesa aura sa? Asiliva, be mkini astana arivaji yangine. Trongo zimpari ya ladaswafi. Tara bie muris. Basa kana ambia. Ambalile chachavu. Walera kumbuti ya vori mbrem. Meulua heha haruma malumu hetane nansi. Tiwamini mzee tiwamini. Mbao mnyone na hikma swafi. Asaza kisaje. Mwenye zo pesa mbaka sina tamani harimu eshinzuan. Akha ulala kwa tila billahi lalandhibu. Kwa soma iluha ya hukuiji. Rongo eshi zungurena. Feda aito pia na pia. Feda jo eto pia na pia. 5 million. Zizo la kinsano zampesa. Mjinga. Vavu naldeni lingi ya wabo au wana mwana mparo sa wangine tena. Ewa we. Vavu alivizi ile ashota na shangine. Usifanya tushi isabu urenge shaho shabaki de telefonu. Shatru, shatru. Oi, oi. Yaho marchede ni jovasa. Usidalema ile fedhangu. Pepecial. Mm-hmm. Toma toa ndisa. No. Uchongia pia, partu kote. Wala usumambia. Amba kavasi habari za telefoni ya isha zidi. Na vavo. Navanisha ushangiza ntini. Ne kavasi wasi karasi na telefoni. Bena kavajangi ya ritua 500,000. Ija ya 5 million. Vavo kavasi na habari za telefoni. Wambarsu jozulu nuwarumbele sheze. Kila isha zidi wawede faida. Ejo kaka mwalobe. Ritua 1,000 ripara 5 million. Lakini wanusu, dezazidi. Oo kwaonu na telefoni murisi. Basi vavo, idemandia vili na jwefanya o. Izi telefoni sijalini. He, wawe mjiga wa murisi. Kavasi habari ya telefoni vavo. Shazidi o faida, shishora kato wa handani. Ile 1,000 hensi, ile mahamingava ujo tante. Vavo, shoshongia wa kila shangia wawe faida. Ukwaonu na telefoni murisi, baba. Ok, chef, vobasi toezi duwa repare lpumbwa. Kavasi duwa. Be vavo, nlindani, tualie mana fedha. Yekanyengi ukana ankili. Narefanya mauri karaele wa atashatu ni kartoshpara. Yuni dene hambe matante dale chance. Vavo unu hile armare langavi. Titungi otuali alera. Dakika. Sena shash. Kantra mawasuliano nifikiri. Wala usinlishweke. Menye wajo wa hongo. Tauhiye uri nyungu. Tasawari fedaini. Tantigiri aspare zahe. Mana mahe wa di Maria mitalaya ya midziro mana ni halle tsigira rongwa na feda ya kanyingi yokana angini wakati dakika 30 zavira emrisi amhire tsigiri walo wi mrisi valeti para fikira husu feda ile Amba na hikari tartawe hubaliwa, lazimwani tuwa westerinyo ya vinga na dina langina. Yivore renge. Lazimwani rifanye transfer na hikari ya Global Master, Western Union, au vahano wangine, be lazimwani vinge dina langine. Yivore renge wasi. Ayayayaya. Emrisi, mjinga halisi. Fedha ya majendo, dira kondro yangi ya dina la mtu wangine. Afaratso ina tena. Si tuna basi jurivi tse mariri nziya za teterbwete. Teterbwete se kwa sa. Ria yuhuri ya kami. Tisi ninyoni. Yovambaje. Rasa wa mjinga. Woku jamba fedha ya majendo kekiridawa. Usono mshitaki mnyambaje. Ahurengi atini. Nuduhanda wafangia wa majendo. Wulishi ya ntingiri. Chaashiri. Rongwa bera sa kwa nambia tanantongu. Usangali ya mtu oho, umambia mba kusina karti dantite. Ahuvel dina lahe, be utautu lwa mwana shuntu bila kusina karti ya honro zirenga. Ayi, wabi. Bako, iyo handra miana. Ndibovu de lazimwani kebavo. Yotaja hapere ya ndarenge mashintu. Hata ijo kengamba ndarenge angi harima gari. Ndinasike gari nilususuli hetamdanda ufunza nguwe mindu baba. Shawiri baba. Asinanda nambia mba vala singi ya ushoni aja shiambra ba nandengezi mpesa. Ata utofanya jeje? Nunza nifanya jeje ni lazima mpare fedha. Shangu jenre. Mana wahili tia dina laho. Mana kalto kade langu. Izi telefoni kazano hana lazima nuwawe de uzungulu hana. Ayia, mwezi mkala nashaze. Ntasi uzungwe.
Aya. Okay. Vavoni stwalia. Bevav. Wahire kamwe wahadisie walau sindise tena swala. Mana nsona mauru wawa mwema rahana wami tena. Mids back plus 2. Aya. Bande havi nunga ya jitia mshita hitwa shinrua. Maafikira ya nkomea. Nanpare shanguba. Sona urima. Dentsona uhamba nkuruwa ya dhabu. Na kotila bile. Aya. Naipera mafitha unubani. Tugi handa nifanyao. Ustadi prefe na ustadi ladati lazimu watashie goshi la dhabu. Goshi la dhabu. Cho. Kini lasuke ajima lazimu anu wasape goshi la dhabu. Kini ya tovingwa tamhirabu ni mana lehenzo mweze fiya malillahi wa rasuli. Emris Airi Hau Di Maria. Allô? Oui, parce que je suis arrivé à la maison. Vale, tito jatina mana chef wa haraya fedha ya mhonon. Lazima ni vire directement au Ouest Réunion Global Transfer Auria. Basi nsangel dina madini de nouvelle chez yo. Nto veleshe djel dina. OK, marhaba. Naskiara ka be telephone de madzava za koma kama. Na uzo sivenzo wa sofa. Après mélange on a couler. En retard de wawe. Signori haleliaris. Maria ambuzishia dimba. Mangu, tu yao ni uitza hao keto kia. Nyetu angontini? Arishie fukasta zipesazo chulomeno na mtu. Asasule usterunyo direct. Hai mwana wangu, zimali za transferi zizo vama pirati. Mtu na jarengenzi pesa mhonon hahovani. Vani napara sina zankiri zangu mama. He, sabu yele wafete ambaye ni fedha ya meki. Indele mba hukopa, harusi, hulivata anga. Kavasta abu mangu, yo business swir. Bismillahirrahmanirrahim. Kabla mitola yanti ngilikaya wa suluvu hangu, narbuzi ilmu ni bilana na mmahe. Lehuka mangu, leoncho unayona lise, lasmwani ikamba Jamila wa sulu na Sofia. Na vavu uo mraa wangine dojo piu hao. Atavavo shuara lao mwana wangu ntini. Lazima ni nfungina Naim tajeli siri. Iyo hadisi tu, ebaho takato kirmalambe yao yayo. Vavo wawe na mewaho na mrenge dhamana zanyi. Mana leo rika on group liseo na Jamila akonshingishia. Kasina ta zofanya mwana wangu, wala sumaruse. Mana wasi ne ujilihona waja usirikalini. Mana iyo dientungu mbuo Jamila shitwa shahe. Vavu tish, tisirungu watana nchongu. Be vavu na mrengi dhamana zanyo, iyo Jamila asulu una Sofia. Vavu wasta wajanchi ringadi wami. Ringa ya heyo, ayu usika imihono, usimchia ringadi imindru. Usimchia kama wa iringa imindru, hirrgu. Mana mumbwa wajula, woko usikishindru. Rangu simjua Jamila vamirizahi, kashindu fanya tena ntongo. Okay, vavu tamaki ni mamu. Bilana na haki mana wakatunu Jamila kalala. Lirazini ntongo pia shtulu ambiyo. Mana tasofia aringi zai hanzima. Alo? Oui, Jamila. Bwini? Habari Salmin, meso nismizai dawa za uzungwe 5 milion. Wasur, mana majia maunda na wawe? Je, litaka demedza vahanu, tatongi ya mraha. Yonzi toka utonyu mahaho mtu wangu. Narlo nazu. Iwe, kumukamu. Ah. Ese fini. Mvulishia Mahaba ya Facebook. Mahaba ya Facebook. Ya dakika au ya daima. Mahaba ya Facebook. Ini hadisi ya Yohana Takidin Subira. Itekelezi wao ni ORTC.
Mahaba ya Facebook. Wafinzana awani subira. Wamuniana.